Kwingineko, viongozi wa CORD wakiongozwa na kinara wao Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula na gavana wa Nairobi Evans Kidero walifika katika kituo cha polisi cha Pangani kuwaona wanachama wake ambao ni wabunge wanaozuiliwa kituoni humo. Hata hivyo, nia yao ya kuwaona wabunge hao ilikatizwa pale idara ya polisi ilipokataa kuwaruhusu kufanya hivyo na kusalia nje kwa muda kabla ya kuwahutubia wanahabari. Muungano wa CORD umeipa serikali makataa ya saa 24 kuwaachilia kwa dhamana wabunge hao, la sivyo waikabili serikali kwa hatua watakayoitangaza. These members must be released without charge within the next 24 hours. And if that does not happen, there will be consequences. And we are going to announce the next course of action within the next 1 hour.